Amanya nye muwate ya usia. Tunaona wanasumbua kijana wetu kila siku hapa. Akiitisha mkutano wanakimbia hapo na bunduki. Akienda ofisi yake wanamnyorosa hapo. Wana hiyo ni haki kweli? Mimi gavana wenu tulikuwa na yeye bunge. We went to parliament at the same time. Tukakaa miaka 10 na yeye, akakuja Kisii kutafuta ugavana na mimi nikaenda Nyamira. Lakini my friend Simba, waje nikuambie ukarabati yenye ilikuwa Nyamira ilikuwa mingi. Ah, wazee ni wanyorosa asubuhi. Ama mjui hivyo? Ah, wazee ni wanyorosa asubuhi. Lakini sa simulipiga kura. Watu wa Nyamira wako hapa wamechaa. Wamekula walipiga kura kwa fujo. Kwa hivyo mheshimiwa governor Simba, we will support you. Ile kazi yote unafanya, sisi tuko nyuma yako and we will assist you. Whenever we are called upon, tukusaidie. Wewe ni ndugu yetu na umeonyesha. Wewe sasa umeanza kuenda mbele yetu and we will follow you. To, Your Excellency Kalonzo Musyoka, hii kijana tukienda mbele wewe mkiwa na Wamalwa hapo mbele, lazima tumtafutie kiti moja pale juu. Wewe utakuwa tutakupatia taa moja, tukutafutie kiti ya pili ya juu ya mji hii, alafu na mimi niende kufuata kutoka nyuma, because he's a good man na ameonyesha kwamba anafanya kazi na atainua Wakisii mahali wako. Kalonzo, we wish you well. We will work with you. Na tunajua hii safari hii Sakaja lazima utamsukisha chini. Thank you and may God bless you. Akikataa kushuka tunakata miti. Mheshimiwa Mbili pale nyuma na farani.